But being single doesn't mean you're not a parent. You can be a parent if you need to. Nani, where? Wee, mbui wacha kufundisha, mtoto atasikia aseme mahali. Nikuwa oni zito. Nikuwa oni zito. Gizu mnaongea na nani kwa simu? Ate? Gizu ni nani mnaongea kwa simu, huyu mtu mwingine unasikia. You calls me, you met them? Iyo sauti nakuja lakini ya kitu. Jaribu. Nima? Jaribu, jaribu tu. Come on, you're not supposed to be talking about that.
baby can't touch this. Baby, I already leveled up. You're looking for love, and I'm looking for the last one. Because the first and the last. Masala,